Yeah. Ayo video sasa tumecheki Jo Mzito. Kwanza karibu sana kwa show. Umerefuka sana than last time Jo. Waambie jina Mzito. Mimi naitwa Bolt. Naitwa Bolt the Dancer. Bolt the Dancer. Sawa. Yeah, Jo kanyi ni mafan sugu na jamla kumka Bolt the Dancer tulimkutaga area zake Ronga pale au sio? Kang Jo. From which tubongeshe Jo video sasa tumecheki kwanza. Well, hiyo ni video ya flash mob. Ni niliona mazee yani unatuona nga TV tunaona watu wamefanya flash mobs juu wapi sijui US kwani si madansa wa Kenya ndo nini watu nanga na niko na mabeshte niko na wasio ma camera yani as in kitu kama hiyo haita ni cost pesa mob first of all juu at least nimekuwa kwa industry long enough na juu enough people sasa na wasee ni wakali madansa ni wanoma sasa mbona tusifanye tu kitu ya maana kitu kama flash mobs sijaona but sijaona kitu kingine kai sit na floss lakini sijai stage keep saying for kitu kama which I did resources mob kupata tu permit hiyo place na kuorganize tu wase mfanya kitu ya maana niliona tu yani ita make dance ionekane more serious anyways Jo Mzito pale umefika Jo Mzito what next TV tuna try kufanya nini mzee na hii dance next Jo nafikiria watu waliona hiyo flash mob at least sasa nataka nipange project tena nyingine big as in do dance peke yake hata kitu kaa award then niko na dreams big na dance yani kama tu vitu zingefanyika kwa kufikiria dance mimi naona kwanza first of all naona watu wamekuwa more serious na dance kwanza madansa siku hizi wana post content yani sana hata map coming wale wana come to juice ndio ilikuwa kitambo kuna kitu fulani ili address juzi Facebook yangu kitambo nilikuwa checking videos yani music video ojo first of all ukienda music video na iko posted online when you dance ambassador what dance ya Kenya to the world juu saiko online ni mtu yote anaweza check some talk ienda juu msanii ni mbigi ama mdogo au watu maza hivi ndo wasi dance Kenya so kama umefanya ufala hiyo ni kutuharibia picha mbaya but sasa of late mechiki maza yenye videos yenye watu wanafanya kitu kali wanafanya kitu unaweza sema imekuwa choreographed fiti so mimi naona dance inaendelea fiti na pia mimi silali mimi kwa nataka niko tu ile project atani angusha next and say stack stack in spill the beans. Wazee wangu mnaende kujiona wewe umeendeleaje kujigrow mwenyewe? Timu yako ya direct dance kae art yako umeendeleaje kujigrow? Okay, sasa hizi naweza sema dance ndio my main source of income. You know, nasema the previous time ikuwa like hivyo. Sasa hiyo ndo nalipa rent na you know kitu inaniingizia pesa vizuri. So naweza sema that's a step I've made better kuliko last time tulipatana. Dance wise I think they may grow pia skill wise juu. Skill wise unachukia kina nani? Mimi ushinda. Unajua kwanza dance usiodanganya kuna kitu kaa kuiba. Hakuna kuiba. Ukienda kwanza kitu kaa hip hop. Yo mse hip hop si Africa. Okay, roots ni African lakini uweze sema hip hop ni Africa. Hiyo lazima tuende online uchiki what's happening kuinzi ni move next mpya ni gani lazima tu uende tu uko keeping on lazima uko na research uko tu online kila saa ni unatafuta tu what's new what's popping saizi so nimefanya research mob as in I think I'm better right now so yeah alafu mzito mna doni show reception jo tangu anze kusaku release content imekuwa hao juu kaa juzi nilikuwa nachiki kuna ma YouTube UG au wao kidudu dance wana set video zao YouTube nachiki French Montana aliwayebi YouTube akakamuni jio bana actually ilikuwa imechizi mbaya jo actually mimi nimepata opportunities kadhaa kulingana na zile vitu nimepost kwanza okay flash mob they imenipatia respect first okay hata kama si opportunities mobs imekame nayo but kuna vile wameona kuna umse kuna umse na anafanya kazi na hiyo ni important sana kwa industry kuna my events za dance hivi zinagua nzi happen wasione za kama watu yeah kuna dance events hizi dance event nyingine pop sana ni freeze dance show hiyo ndio Langata na G-Siders dance crew alafu bado kuna biboy hari mazee biboy hari do dance events hiyo kwa to mezi organize yani tumefanya kazi na yeye sana ni mzee amenigrow sana pia mzee Bolt any last words hapa tukienda kukafunga huko last words chocha wasi thank you kusema lazima dancers acha nirudie tena kwanza story ya videos although nimeona watu wame improve ukitoka mtaa uende video shoot usiende
juu melipo kufanya hiyo kazi. Enda ukijua, hiyo kitu ikiwa posted uko inje, weni ambassador wa dance Kenya worldwide. Hecho. Enda ufanya kitu ya maana, usitoke mtaa kama hujapiga tizi fiti, yani mko tu Kenya mnafanya si tight. Unajua sisi tutacheki labda tu ni Kenya tutasema ah madansa wa Kenya, but uko anyway ni ambassador wa dance worldwide. Mtu akiona video online anaona hivi ndio Kenya dance iko. Same tukibonga mjamu ulikuwa una rap ronga. Sikizi una rap mta wiki. Ai mtu wangu mimi ni mtu 125. 125 by. 125 by. Cheki Johnny nganya gani kwanza sasa imeshika hiyo mta? Ah mimi yenyewe mimi upenda mimi unasemanga old is gold. Mimi upenda tu mimi upenda Phantom. Phantom. Ai kuzwa. Ule mwarabu nikaa kufika bei. Ma dance crew wase wanafawa check out, wase wapaya, wase wanapkamp, tuende kazi. Wase mineza, first of all, the first crew you should watch out for ni Swift crew. Swift crew. Any crew ya. Yuta gani. From Bona Gishuru hapa. Chale slim kama kawa. Au sio. Shukran jo kwa kucheki show zetu. Jo na for this and more, make sure ume subscribe kwa show yetu. Shang talk kama kawa. Kwa channel yetu. Channel yetu. Yeah. Channel.